Chama cha maendeleo chapchap ambacho kinaongozwa naye gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua kimeweza kujiondoa kwenye Azimio la Umoja, basi na kimejeza kujiunga na Kenya Kwanza ambacho basi ama umoja tu ambao unashirikisha na Rais William Samoe Ruto. Karibu ni kufahamishe, hii ni Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana, and of course hii ndo Kangwana Media, kitu ambacho nambari moja kukufahamisha la ujiri kutoka pembe zote nne za nchi. We totally believe the document has been changed. If it had to be changed, then why haven't you been given a copy? Common sense. Gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua ile ameweza kujiondoa rasmi basi kutoka kwa Azimio la Umoja, kwa kisema basi mkataba wake waliotia sahihi mmoja hapo kwenye Azimio la Umoja pamoja na vilevile na maelewano wameweza kuyakatisha moja, huku basi sasa akiweza kujiunga na naibu rais akisema ya kwamba atamuunga mkono katika kinyang'anyiro cha urais. Aidha, Mutua amezungumza haya ile asubuhi wakati alikuwa anahutubia vyombo vya wanahabari vilevile. Hii hapa ni sauti yake. With these factors in mind, we as Maendeleo Chapati have been shocked by plans of zoning that will effectively mean that we cannot contest seats and also benefit from funding as per the Political Parties Act. Na mkufiki hapo ndo natamatisha habari zetu, lakini kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ya Kangwana Media ili uwe mtu wa kwanza basi kupata taarifa zetu moja kwa moja. Kwa heri.